sisi naomba yote. Hakuna ile mtu sinabakisha. Kikuyu mukamba jaluo yote sisi naomba. Na tunataka sina jengea sisi msichana yetu. Hatuwezi kubakisha kabila hata moja ndani ya Marsabit. Tunaomba yote. Kwa hivi sisi ya yetu ambao mkutana hapa tumepitisha mkutano. Yeye ni women rep hapa. Yetu ndio anatafuta kiti ya women rep. Sisi kama jamii ya Sakuye tumemuonga mkono. Na pia tunawaomba wale jamii wote wako kwa Marsabit County watushikie mkono atupitishe ili apate hiyo kiti. Kwa jina naitwa Gedhia Mamo. Nilikuwa nimejitokezea kusimama kiti ya gavana ya Marsabit County. Hapo ndoto yangu iko. Hiyo ndo ninataka sana kwa roho. Lakini as much as kuna dream ya mtu na kuna desires ya mtu na kitu mtu anawaza, kuna pia utamaduni na pia kuna familia na kuna wazee ya jamii. Kama msichana wa Marsabit, siwezi shindana na wazee, siwezi shindana na utamaduni na culture ya hapa kwetu. Kwa hivyo kama wazee wangu wamenikalisha wakasema umefikiria mali juu sana, tungetaka kwa hii mwaka tano kwanza ujaribu hii ya wakilisha wakina mama wa Marsabit, alafu hiyo ndoto yako ingine utaendelea nayo baadaye. Kama msichana wa Marsabit, msichana wafugaji, sina budi kukubaliana na wazee. Nimechukua hiyo advice yao na nimerudi vile wametaka. Singetaka kuwania kiti ya ugavana ambaye jamii yangu kama ya Sakuye hawako nyuma yangu kikamilifu. Wanasema changamoto kwa Wasakuye kusimama ugavana sahihi ni pengine hawana ile numbers. Hatuna, sisi ni jamii ndogo. Lakini kwa nia yangu ningetaka kusema jamii ndogo ni kama dhahabu. Uwezi pata dhahabu ama kitu nzuri sana, huwa inapatikana kwa uchache. Kwa hivyo jamii ndogo ndogo za Marsabit, nyinyi ni kama gold, ndio maana mko wachache. Kwa hivyo msikwe mnajidharau. Mnaweza tokezea ukiwa kutoka jamii ndogo na jamii kubwa zingine ziwajenge. Kwa hivyo for other people ambayo wanatoka kwa jamii ndogo ndogo na wako na ndoto kubwa kubwa kama mimi, 2027 nitaambia jamii wasinirudishe nyuma. Tutarudi kwa ile ndoto yangu ya kwanza kwa sasa. Kitu ingine, sijasikia vibaya kurudi pia kwa kiti ya kina mama, kwa maana two terms ya devolution mwaka 10 tumekuwa tukiletewa wamama wa kukalia kiti ya wamama. Kiti ambayo unaletwa unakalishwa, mwaka 5 inapita hata hujafanya kitu because umeletwa tu ukakalia. Sasa mimi utofauti ni nimekubali, nimejitokezea, siko kwa alliance ya mtu yote kama governor. In fact, ule mtu atakuwa governor, mimi nikiwa women rep atakuwa na shida sana because I will oversight. Kabisa nitakuwa kama opposition kwako. Kwa hivyo, hatutakuwa na governor 5 years ambaye Marsabit haina amani. Nitajulisha kwamba residents wa Marsabit, unaweza toa governor kwa in 2 years in 1 year. Mwaka mmoja, ukiona governor kupeleki vizuri, unamtoa. Hatujakuwa tukiweza kuwatoa kwa sababu pengine, hata women rep na senator ni watu tunaletewa kwa alliance, na hawa ndio watu wanafaa kutuchungia county. Kwa hivyo, mali tumefika, tumekuwa tukipatia watu kura kwa lineup, watu ambao wamekuwa kwa bedroom moja, wakitukosea kuna kitu tunaweza waambia. So going forward, sasa nitakuja kuomba kura kwa kila mtu. Nimekubali mwito wa jamii yangu. Ninaomba kura kwa kila mtu. Kwa kila mtu, kwa kila mama, kwa kila yukorane, korke nale na gumano bafane, intaltenat, tagedia irani, tararosi siwara dabeli, kiti barbati. Fin barbad, fin ni singar barbad, fin gavana barbad, fin gavana itu wal kaban. Nuin guya sing gavana barbad, nuin nutin dufin enen kiti gudda barbad, wa nur cira barbad, nuin gustiko gus kabena lehes kabeni hena lehendika amale nukenja le gustiko wa kanan dene nargan nu wa nak amale guddo ya de wa kanan nutin dufin enne intal te intang kar guddo alat luar. Isi gostilen tachi kar dabar siten itu walinga lak sahui Marsabit di guya fasti amo walumarbine walumirisine
amnya fulata kada chan ya yut waligal isileni ya go school david ya di ku karalle isin wa governor hayat amnya go school david amkiti ni sifetu ka umere pifeti nulle na ku sa yar ku fun nu inama ya it waligal nulle nam kiti hani fena nu ina aka go stiko ufitti narganno nu ini abu go county marsabit chuf irraqamna faka minority majority le county marsabit ke ta jir chuf abdi irraqamna marrolle isani irraqamna guddu bisani le nulle njare isani le ar nu jara nu gulbaha go sun go sun injenne nu chuftinu obole yani nam nu na chuf hin kadanna bakka ko re turkana somali gabr boran go chufa ta county marsabit ke jir chuf in kadanna akana antaltan mu dabarsa arnu le no mulisa enne go county marsabit chuf kadan.